Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sos, Bunge Prime Minister, Kenya and abroad. Ningependa kusema hivi. Sai maandamano iko tao. Shida tu ni moja. Tuko na shida kidogo sana. Sai Ruto angekuwa ashatoka kwa ofisi. Yes. Lakini shida tuko nayo Kenya ni kidogo kabisa. Kwa hivyo kama mnaweza rekebisha, sisi ni nani tupige? Kitu ya kwanza watu wa GenZ. Pigeni simu kwa Raila Odinga. Raila Odinga atoke. Atuambie tuende maandamano. Hatutaki Raila bwana. Hii ni ya vijana bwana. Ama niwaache muongee. Acha niongee alafu niwaache sawa. Tunakuza vijana. Nasema hivi. Tuambie kutukuza. Tunasema hivi. Kama Raila Odinga atasema tuende maandamano, mimi ni nani nipinge? Lakini kule venye unaweza niambia mtu mwenye ana ID anaenda maandamano town. Alafu niambie nimfuate. Alafu huyo mtu ni Kikuyu. My friend niliwaambia Kikuyu mzuri ni mwenye amekufa. Na confirm ananuka. Nasema hivi. Sisi wa Kenya. Sisi hatuna ukabila. Sisi oya buda kidogo. Sisi wa Kenya. Tumezoea kitu moja. Kikuyu saa zile wamefikishwa kona, tukue kitu moja wanagongea ngumi. Wanasema ngoja tena. Na wakati Raila ndiye anaenda maandamano, anaharibu biashara. Biashara yetu inaharibika, biashara ya kuuza dawa ya mende, dawa ya panya, sumu ya mende. My friend, nataka niwaambie. Nimesema hivi. Sisi kama watu wa Azimio, mimi kama mtu wa Azimio, tumezoea maandamano moja. Maandamano yenye nikitoka nikirudi kuwatch news, hakuna gari. Nikiangalia TV naona mtangazaji anatangaza akisema maandamano imekuwa town, 7 people shot dead, 3 police officer dead, 7 injured. Hiyo ndio maandamano nimezoea. Mali imechomeka. Vitu zina worth 100 trillion. Hiyo ndio maandamano. Nini? Expressway imefunjwa. Lakini saa hii hii yenye tunaona. Jezi tunao hiyo. Maandamano ya round hii mtangazaji hata anashangaa. Tunaambiwa hati watu wa saba wamefaint kulingana na tear gas. Mapolisi saba mkono imekatika akirusha tear gas. Hiyo ni maandamano aina gani? Mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka kusema hivi. GenZ ni watu wazuri sana. Yes. Lakini kitu yenye nataka kusema, mimi ni mkabila. Kama hii kutoa Ruto. Kama hii ya kutoa Ruto itafanya Raila kuwa president, tutoke vandi. Lakini kama itafanya Kikuyu ndio baada aende pale, ni kama unaruka makojo unakanyaga mafi. Tunataka Matiangi, Matiangi. Hakuna haja. Tunataka Matiangi. Hizi hatutafuti huo. Kama Raila hawezi ingia hapo. Hizi si uongozi. Babu Owino hawezi ingia hapo. Then hakuna kitu tunafanya. Revolution tu. Sasa hivi jana vijana wametoka town. Oya buda. Vijana wametoka town wanasema kuna kazi. Kazi gani mnataka na mko hapa Jakarana mnaongelesha microphone? Ruto alituahidi kazi mbili. Akatuambia atatupea kazi ya mkokoteni. Akatuambia atatupea kazi ya wheelbarrow. Ametupea hajatupea. Si alituambia ngononi lazima tusukume. Alituambia atatupea kazi ya mkokoteni. Si Ruto ametupea kazi ya mkokoteni. Si amebomoa nyumba ya Kikuyu. Si tumebeba mabati na mkokoteni. Ruto alituambia atatupea kazi ya wheelbarrow. My friend, nataka niwaambie. Hizi mamilango zenye zimebomolewa nyumba ya Kikuyu, kwani zinabebwa na nini kama si wheelbarrow? Ah, nilisema na goza. Kwa hivyo tumesema hivi. Hawana huo. Watu wa GenZ, tunataka mkienda maandamano, murudi na result mzuri. Mtangazaji akitangaza maandamano, atangaze kitu ya maana. Si ati mkono ya polisi saba imekatika akiruza tear gas. Huyo polisi ndio tunategemea hapa Kenya. Uza. Kwa hivyo tumesema hivi. Mr. William Samoei Ruto, tuko nyuma yako fully. Niko nyuma ya William Samoei Ruto fully. What are you saying? What are you saying? What are you saying? Kitu najaribu kusema. Hey. Wakikuyu ndio walipigia William Samoei Ruto. Jezi tunamu. Na mulisema Raila ni mogoroki. Wakasema komera komera.
Sai sera venye mulisema komera komera. Mukasema wajaluo na waribia biashara. Biashara ya kuuza dawa ya mende. Nataka niwaambie hivi. Vile muliingiza Ruto, toweni Ruto. Toweni Ruto. Lakini nataka niambie Kikuyu. Ruto is more dangerous than Raila Odinga. Ai, ai. Ruto is more dangerous. Kwa GenZ, kwa GenZ. Nataka niwaambie. Kwa GenZ. Nataka niwaambie. Nataka niwaambie. Watu mna huo. Sai watu wa GenZ wanaandamana na mkono tupu. Maandamano gani wanataka kutoa president unaenda mkono tupu? Amani. Kwani jinyi mnafikiri wajaluo wenye wanaendanga na bag suitcase na mawe ndani wanakuanga wajinga? Amani, amani, amani. Mimi naambia watu wa GenZ, maandamano yenye mnafanya hata madaktari wameifanya miaka kadhaa na wajawahi ongezewa mshahara hata shilingi moja. kama nyumba ilichomwa. Kama nyumba ilichomwa. Nataka niambie watu wa GenZ. Kitu ambayo inaboa watu wa GenZ ni moja. Mwenye watu wa GenZ ni watoto wa University of Kenya. Na unapata watoto sasa wamekosa kusoma wako barabara kwa sababu ya maneno moja. Government iliwaambia ati sasa ukimaliza shule hakuna kazi. Na watu wa university wanaona watu wenye wana karatasi wako kwa serikali. Oscar Sudi ako na karatasi ya class 3 term 1. Au kwa serikali kuna mafieta kuna chopa. Lakini unapata mtu mwenye amesoma ana kazi. Kuna wenye wako. Na mimi nataka niambiwe wa Kikuyu. Nyinyi hata msiposoma haina shida. Kwa sababu nyinyi mnafanyaga kazi zenye si za masomo. Kazi ya kuuza mende unataka masomo gani? Uza mboka. Watu wa kusoma ni wajaluo. Kama hii serikali imefinya mtu, imefinya wajaluo, si Kikuyu. Kwa hivyo sisi tumesimama na Ruto imara. Na tunaambia with William Samoei Ruto. Kama uko na pesa, tuma lori ya wanajeshi hapa Jakaranda Bunge. Ituchukua asubuhi. Na kitu nakuomba tu ni moja. Ututumie tu pesa ya kununua rungu za jembe. Twende tukutolea wajinga tao. Sai wanaharibu biashara zetu. Sai wanaharibu biashara zetu. Sisi kama wajaluo, GenZ mnatuharibia biashara. Nini bwana? Amani. My friend. Hii Kenya uwezi menda maandamano ya gotha. Hii Kenya inataka maandamano ya umawi. Si ya gotha. Kwa hivyo sisi tunaambia William Samoei Ruto, tuma lori sita Jakaranda. Ichukue wana inchi hapa. Iende ipambane na GenZ. Acha.